unasikia kuwa chungeni simu senu, unasikia kuwa chungeni pesa senu, unashangaa kuwa pale ni kanisa, na munajua kuwa unaishi na jambasi, amuwasifukusa kwa kuwa ni murembo. Ndiyo anapikia chapati manono, ndiyo anatolea sauti nyororo, waza kufukusa hao wageni mbaya, na hapo ndipo Yesu atazaliwa kwenu. Kuchinja mbuzi kwenu ni kazi ya kushiba, kuchinja ng'ombe kwenu ni kushibisha tumbo, kula chapati manono ni kazi ya tumbo.